usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, siku yako pendwa kabisa ya Jumatano. Tukianza na gazeti na Nipashe upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Rais afichua siri ya Inter, Messi mezani. Ni kwamba klabu ya Inter Milan ipo kwenye maongezi na mchezaji Messi, na hatima yake tutaisikia hivi karibuni. Yalia kubanwa kibali cha Morrison. Hii ni habari kuhusu na mchezaji Morrison ambaye mpaka sasa ni kwamba klabu ya Yanga inataka kukata rufaa kuhusu hatima yake baada ya kusajiliwa pale Simba. Canyons ahidi mazito Yanga, asema hakutegemea kupokewa na umati wa mashabiki. Akipitishwa Msimbazi, gari Simba lazuiwa. Hii ni habari kuhusu na mchezaji mpya huyu wa Yanga ambaye ametokea Angola, ameanza kupata mapokezi makubwa kabisa baada ya kutua hapa Tanzania. Yeye mwenyewe ameshangaa sana na anasema hakutegemea. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti, sehemu za nyuma kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu, ukurasa wa 9. Chelsea kutumia paundi milioni 200 kwa Havertz na Chilwell. Ni kwamba klabu ya Chelsea imetumia zaidi ya paundi milioni 200 kuwasajili wachezaji Havertz na Chilwell. Mziki huu mngekoma, Louis van Gaal ataja mastaa 10 aliyotaka wasajiliwe Manchester United. Hii ni habari kuhusiana na kocha wa zamani wa Manchester United Van Gaal, ambaye amesema angetamani sana orodha ya wachezaji hawa akiwemo Mane, akiwemo Sergio Ramos, pia Neymar na wengine wengi, kwamba angesajiliwa enzi akiwa Manchester United, basi makubwa yangetokea. Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Yanga ni da Simba Arusha, chuma kimetua nyumi kama lote. Ni rekodi, mashabiki Yanga wameweka rekodi ya kupokea wachezaji tangu uhuru. Msimbazi yalipuka, moja ya mitaa aliyopitishwa ni makao makuu ya Simba. Hii ni habari kuhusiana na mapokezi ya mchezaji Karne ambaye ametua Yanga kutokea huko Angola. Hawa jamaa wanaujaza wananchi wa Pagawa, wasema lazima mnyoke tu. Hizi ni mbwembwe za mashabiki wa Yanga ambao wamejipanga kweli kweli ili kuelekea siku ya Jumapili ya siku ya mwananchi. Wakati sehemu za chini hapa kuna habari zifuatazo. Ndio hivyo, bwali ya chama wamepenyezewa hii. Liver mpo, Klopp ndo katajwa Barcelona. Hii ni habari kutoka gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Dimba kuna habari zifuatazo. Klopp afichua kilichoipa Bayern ndoo ya UEFA. Ni kwamba kocha wa Liverpool amefichua siri ya ushindi wa Bayern Munich katika mashindano ya UEFA. Kazi kwisha, Mwangola atua kufunga usajili Yanga, amwaga machozi ya furaha. Mwambusi arudishwa kocha msaidizi. Ni kwamba Mwangola ameweza kupata mapokezi makubwa kabisa baada ya kutua Jangwani. Wakati huo Mwambusi anarudi katika nafasi yake ile ile ya kuwa kocha msaidizi. First 11 ya Karne Msimbazi hii hapa. Hichi ni kikosi cha Simba cha wachezaji 11 wa kwanza, na anaenda kutumia mfumo wa 4-4-2, mfumo huu ambao umeletwa na kocha huyo Steven wa Simba pale. Wakati ukisoma zaidi unaambiwa Yanga yaifufua filamu ya Morrison. Steven, Simba hatuachi kitu msimu huu. Hii ni habari kutoka kwa kocha wa Simba pale. Pia Yanga amesema kwamba wanaenda kufufua upya kesi ya Morrison. Tukimalizia na gazeti la Champion kuna habari fuatazo. Chris Mgalu atimka ghafla Simba. Ni kwamba Mgalu ameondoka kidogo baada ya kutua pale Simba. Wakati sehemu za chini hapa kuna habari zifuatazo. Kwa Yanga hii, kushoto unapigwa, kulia unapigwa. Kushusha jembe lingine matata leo. Baada ya Karne kutua Yanga pale, kuna jembe jingine natua siku ya leo. Kikosi cha kwanza cha Yanga sio mchezo kabisa, wakati kikosi cha pili pia sio mchezo. Ni kwamba kikosi kimekamilika cha kwanza na cha pili. Kapombe amwagia sifa beki mpya Yanga. Hii ni habari kuhusu na mchezaji Kapombe kutoka pale Simba. Morrison Bwalya hawatatulizika Simba Sport Club. Ni kwamba muungano wa Morrison na Bwalya ni hatari kabisa na watakuwa ushikiki wakati ligi itakapoanza. Harmonize aitumia Yanga kumjibu Diamond. Ni kwamba Harmonize ataperform katika siku ya wananchi
kama alivyofanya msanii Diamond Platinum siku ya Simba Day. Wakati tukisoma zaidi kuhusiana na mapokezi ya Kanyo, tunaambiwa barabara za funga, mamia wafurika uwanja wa ndege, asema amekuja kufanya kazi Yanga. Haya ni maneno ya mchezaji Kanyo kutoka pale Angola. Kwa leo tunaishia hapo, na kwamba usahau kusubscribe, kulike, comment, pia kutani notification. Asante na karibu tena.